Ainuliwe. Ainuliwe. Mm. Mchungaji bina kijana wangu hapa tunaomba tushuke. Msishuke. Naumia. Mchungaji tunaumia. Imekuwa siku tatu sasa please. Msichanganywe na mambo ya wild. Ni mambo ya wild. Chakula na maji ni mambo ya wild. Msichanganywe na mambo ya wild. 28 days msiharibu nyota. Nyota yenu imebaki kidogo hivi. Msiharibu na msichanganywe na mambo ya wild. Lakini mtumishi mimi naona uko na maji. Maji hii naoga. Naoga tu lakini sikunywi. Maana hii ni mambo ya wao. Sisi hatukunywi maji, hatuogi na hatukuli. Msichanganye na mambo ya wao. Ingieni pale mpige sala. Tushikilie. Mshikilie. Tupande kabisa. Kabisa mpande kabisa. Ngongane. Tushikilie. Msiharibu nyota. Acha tupande kabisa. Msiharibu nyota. Nakushukuru sana mtumishi. Na msichanganye na mambo ya wao. Sawa. Nyota nyota. Bisi anakula. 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 Kumbe anatupa nyama. Tupande na kumbe yeye anakula. Anatudanganya. Hebu twende. Tuchezee hapa. Mchungaji. Mchungaji. Uzi ni mchungaji anakula. Mchungaji. Mchungaji kumbe unakula wewe. Mchungaji unakula wewe na kumbe unatudanganya anakula wewe. Unatazima tu. Unatakitawara. Kitawara kama unatupigana na kitawara. Tutakulamba zaidi wewe. Tutakulamba. Kitawara.